tarehe 29 mwezi huu wa 10 itakuwa siku ya kupiga kura. Rai yangu kwenu, mtumie haki yenu ya kikatiba ya kidemokrasia kuchagua viongozi wenu watakaoongoza katika kipindi kingine cha miaka 5 inayokuja. Mna haki ya kumchagua diwani, mna haki ya kumchagua mbunge, mna haki ya kumchagua mheshimiwa rais watakao waleteni maendeleo. Mna haki ya kushiriki kwenye mikutano inayoendelea huko ya vyama mbalimbali vya siasa. Mshiriki mkasikilize sera zao, wanasemaje, je watawapeleka mbele au tutapiga makitai au tutarudi nyuma. Hiyo ni haki yenu kabisa. Msipofanya hivyo ndugu zangu, mtachaguliwa viongozi na watu wengine. Usipenda kupiga kura wewe, ataenda mwingine atapiga kura. Huenda akamchagua ambaye wewe hutamani achaguliwe. Kwa hiyo ni jukumu lenu kutumia hiyo haki ya kikatiba ya kuwachagua viongozi. Tena sio kuchagua tu, mchague viongozi watakao waleteni maendeleo. Lakini pia katika kipindi hiki cha kampeni mpaka kuelekea kwenye uchaguzi, sisi upande wetu wa serikali tumejipanga ipasavyo kuhakikisha usalama unakuwepo wa kutosha, na hata siku ya kupiga kura tumejipanga kuhakikisha mwananchi wa Mpanda anapata haki yake ya kwenda kupiga kura. Hatutakubali kwa namna yoyote ile, hatutakubali kwa namna yoyote ile kuruhusu uvunjifu wa amani kwa kigezo cha kwamba ni haki ya kidemokrasia. Hakuna haki ya kidemokrasia inayohamasisha vurugu. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha usalama uko wa kutosha. Jukumu la kulinda usalama ni langu na lako. Vurugu zikitokea wote tutaharibikiwa tu, hakuna atakayebaki salama. Kwa vijana tujiepushe sana kujiingiza kwenye vurugu zinazohatarisha usalama kwenye matukio. So lazima ushiriki maandamano, lakini hata matukio yanayoashiria uhatarishi wa usalama tujiepushe, kwa sababu sheria nyingine za nchi ziko pale pale. Ukivunja sheria utachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hakuna kwamba sheria sasa hivi zimepumzika kwamba yoyote anaweza kufanya chochote. Hapana, tulinde amani tulionana. Lakini uchaguzi huu ni siku 62 tu. Baada ya siku 62 maisha mengine yataendelea. Yaani sisi na nyie, wewe na yule, maisha yataendelea. Kwa hiyo tuvumiliane, tustahimiliane katika kipindi hiki. Tusivuane utu wetu eti kwa sababu ya kampeni. Maisha yataendelea baada ya siku 62. Yaani baada ya tarehe 29 tunasahau habari ya kampeni. Maisha yataendelea. Kwa hiyo umoja wetu, upendo, mshikamano tulionao ni wa muhimu zaidi, kwa sababu ndio unaofanya maisha yaendelee.